tunataja sasa kukufahamu kwa sasa kama mchuzi mgosi. Tukupe nafasi hiyo walau nakumbuka kipindi kile wakati nasoma maonyesho. Mwenzizo nimesimamishwa hapa mbele. Elasun, kichwa, charun, nwele na fiatun, utafi, timusakun, mamba, wa haza, salamu alaikum, wa lahafu, wa minkum, wa minkuna. Alafu utazi, yama ni mtunzai ni kijana uya. Nakuwa mijela mingi, hivi tidari. Mijela kibao, yani nakunja kangu, hivi nakumbia mijela kibao na jia hapa. Asante sana. Shukuru makofi mengi kwa ajili ya mchuzi mgosi.